na unayecheka naye na kumpatia siri zako mjini. Najua kabisa moyo wake unakutu. Mtafutie msasa upate kumsugua mjini, manake binadamu ana ila ya kwapa kunuka bila kidonda. Anataka mjini uadhirike, lakini katu hutoadhirika. Ili akae pembeni na hao wajinga wenzio apate kukucheka, ili apate kuutangazia umma vizuri. Ndugu yangu, uadhiriki mjini we. Kama Mwenyezi Mungu akisema yesi kwako ni yesi tu. Hakuna binadamu atakayezuia na hakuna anayeweza kulizibajiwa kwa